Na kama umeoa wewe mwanaume unanitafuta ubaya. Usifikirie mambo ya kipumbavu. Sawa. Kwa kwangu ni wewe tu. Hukumu, hukumu. Na nimeshakula kiapo nitazikwa na wewe, nitakufa na wewe. Kaburi moja tutalala mimi na wewe. Sasa unapozungumza hivyo unakuwa unakosea. Amini kweli kweli hiyo pete ina umuhimu katika maisha yangu. Huo ni urithi alionachia baba yangu. Sasa auone kama inakuwa ni shagala bagala ndombolo ya solo, eh mjomba. Niambia hiyo maji umemwaga wapi nikaitafute mwenye pete yangu. Umemwaga hapo? Mume wangu. Hayo ni majukumu yangu. Mimi ndio niliofua na kumwaga na mimi nitatafuta. Usijali mume wangu. Wewe nenda ndani toka pumzike. Umesikia mume wangu? Sawa. Na ile pete ambayo uliipoteza ni hapa. Uwezo wangu, nguvu zangu zote za kiganga, nami nikupitia pete hii hapa. Na inakuwa ni ngumu sana mwanamke umfuate na umwambie kwamba mimi ni mganga wa kienyeji akukubalie tu. Walishazoea kwamba wapate mabosi. Lakini mimi kila mwanamke ambaye nakuwa niko naye kipindi hicho nikiwa mganga wa kienyeji alikuwa ananikimbia kwa kudhani kwamba namloga tu yeye na familia yake. Hautakiwi kutoka nje mara kwa mara. Watu mpaka wakajua kama upo hapa nyumbani kwangu. Maana kama unavyojua mgagana upo hali wali mkavu, labda mboga imwagike. Kumbe hilo tuchagama limeisha hilo kaka. Yaani limeisha kwa kwanza mwenye sitaki kusababisha matatizo wewe. Yaani kionekana itakuwa mbwai. Maana wale hivi kagosi wawili wananitafuta kaka. Niseme tu kutoka nje kwenda kujisaidia tu chooni basi. Na fanya mpango sasa nile kwanza asubuhi mchana jioni. Si unajua tena nitakuwa sina wakati wa kwenda kutafuta dusko. Ah. Sasa hayo ndo mambo nilokuwa na yakwepa mimi. Habari tena za kukaa kufikiria tumbo la mtu wakati la kwangu linanishinda. Nisikilize nikwambie. Mimi sina biashara yoyote ile ambayo inaniingizia kipato. Nategemea kamari. Kwa hiyo nitakapokuwa natoka naenda kucheza kamari katika drafti, nitakachokuwa na kipata kidogo nitakileta ili tule, na siku kama nitakuwa nina bahati mbaya nimeliwa mimi, basi tutalala njaa wote. Kwa hiyo kikubwa tuvumiliane katika kila hali kwa sababu wote ni wanaume sisi. Kaka, mimi kuishi kwako sijali kwa hali tulikuwa nayo. Tukipata kidogo tutakula, tukikosa basi tutalala. Sisi ni wanaume. Basi sawa. Nafikiri acha mimi niondoke, niende kwenye draft ili nikatafute sasa hiyo pesa ya kula jioni ya leo. Si unajua tena. Ngoja nikatafute vibonde pale. Blaza, umetisha hapo. Ndio maana kuna wakati niliamua kwamba nikufiche mke wangu. Na nimeamua kufanya hivyo ni kwa sababu nakupenda kungwi. Sikutaka nikupoteze kama nilivyopoteza na wake wengine. Amini kwamba nakupenda mke wangu. Sawa. Hata mimi nakupenda mume wangu. Na kikitwe kitu juhudia tena. Ila tu. Hata sijui niseme nini mimi jamani. Unajua Chagama, ni mwanangu ananifunga sana drafti. Anajisifu kwamba shuleni somo la hesabu alifanya vizuri, lakini mimi sikubali. Una wakati wa kwenda kukutana na Chagama kwa sababu alikuwa akinifunga kipindi ambacho nina stress sana juu yako wewe mwanamke wangu. Ila naomba nikuache na upumzike. Nahitaji niende nikakunulia chakula. Niambie unakula nini siku ya leo. Chochote ambacho utaona wewe unakipenda na mimi nitakipenda mume wangu. Hapana. Nahitaji zungumza kitu nafsi yako inapenda. Nakuonesha ni kiasi gani ninavyokupenda. Mke wangu, umenikosea na nimesamehe yote. Amini kwamba mimi nakupenda. Chagua chakula gani unataka. Nataka chipsi yai. Sawa. Nitakuwekea na mishikaki mitatu. Nawaza hivi ni bahati ama kunsame kwa dhati, mbona majibu sifati, ama nataka dhuru mwengu nafsi. Hukumu, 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 hukumu. Shoga yangu, kwa yule mganga uliponielekeza nimekwenda. Nikachukuzana na mwanangu mama mpaka kwa mganga. Tumefika pale nimemkuta msaidizi.
Namuuliza wewe ndo muhusika mwanangu? Ananiambia hapana, maana kijana mwenyewe si mdogo mdogo tu hivi. Nikamwambia wewe ndo muhusika mwanangu? Akanambia hapana mama, mimi sio muhusika, mimi msaidizi. Muhusika katoka kidogo. Namsubiri au niwasaidie? Nikamwambia ta, mimi nafsi yangu itasuhuzika nimuone muhusika. Nikasema tumekaa tunamsubiri muhusika. Ijachukua hata dakika 10 muhusika kaja. Kapita kaka hapa. Alikuwa amevaa kama dude la kujifunika hivi. Anafunua hivi. Hamad. Kumbe ndio huyo mkwe wangu. Kwe. Fanya kama unaona. Yaani uso ulikuwa mdogo. Uso ulikuwa mdogo ndugu yangu. Miguu hii kama imefungwa mawe mama, nainuka na dondoka. Nainuka na dondoka, mwanangu yupo. Alipomuona tu mume wake kiatu. Wewe Danyakemba. Usiniambie Machete mganga ndo amemua binti yako? Mkwe wangu yule na ndo aliyemfumania huyo mwanangu. Sasa njuba ruba king'ang'atura, hii mbona inakuwa ni mbaya? Usi ni yule mke wake huyo? Ina maana atakuwa amemsamehe au itakuwa jamani ana roho nzuri? Ni mimi tu na mapepe yangu. Babu, vipi, mbona umezibaziba sana eh? Shamba nini? Sikiliza, yule mtoto wa kike, unaone, ana vingi sana vya kumpa mume wake ujue. Tofauti na wewe. Wewe wakuja tu. Ni sawa na pera, lina rangi ya kijani ndo linaelekea kwenye unjano. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo vinamfavor yule mtoto wa kike kuendelea kudumu pale tofauti na wewe. Jubaruba king'ang'a chura kiru. Yani ni hawa hapa nimeshaelewa. Hiyo ina kitu baba. Kweli itakuwa yule mwanamke kuna mambo anampa. Na ndio maana kamwacha, amemsamehe. Ndio maana mimi anani mind tuko. Sasa sikiliza mzee. Mimi naona hapa sasa mambo yashakuwa ni wewe mbovu. Yule mwanamke mimi ananifahamu kiweli weli. Sasa kitu cha kufanya ni pale kwenda itakuwa ni mbombo ngafu. Siwezi enda. Mwanangu naona ushaingiza mizi baba. Afu ishuka meza hapa zitaji watu waingize upepo mapema. Kama vipi tutembee hata jua cha kufanya. Turuki tu baba, turuki tu baba tuishie wa. Biti huko huko tunguona baba. Ila naomba nisamehe dada yangu. Shoga, mimi sikuwa na hilo wazo kabisa na wala nilikuwa sijui chochote. Kwa hapo naomba nisamehe ndugu yangu. Usijione kama mimi labda nimeamua kukudhalilisha au kukufanya uonekane mtu mbaya au kufai, sio mama bora. Nisamehe dada. Nimevuliwa nguo. Nimevuliwa nguo. Kingine shoga yangu, moyo uliniuma, nikasema yote haya kataka mdogo wangu. Laiti ungekuja kwenye shughuli ya mwanangu wewe, ungemuona mkwe wetu, yasingetokea alotokea. Jamani wakina mama, tukialikwa shughuli na majirani zetu, tuwe tunahudhuria mtihani ndo kama huu. Lakini hebu tuachane na hayo. Machete ni mganga mzuri sana na mimi amenisaidia kama nilivyokuambia. Kanisaidia vitu vingi sana dadangu. Kwa nini usikae naye tu chini ukaongea naye? Angalau ukamaliza matatizo ambayo yanakusumbua. Safari yangu iko pale pale. Kesho naenda zangu Mafia. Bado sijaliacha. Mtoto wangu mwenyewe ndio huyo. Kama moyo ukitoka tena basi. We kumfumania mke wake. Alafu anasema nimekusamehe. Mimi kwa kweli hapana, moyo wangu haukubali kabisa, haukubali. Acha tu nivuke maji niende huko kwa Mafia. Hivi namfuata nyumbani kwake, nikamwandae kesho aje nyumbani Mafia safari. Nawaza hivi ni bahati ama kunsame kwa dhati. Mbona majibu watoto wanavyojua kutupa kashkash. Pale nakwambia mama, roho iko juu kama mkungu wa ndizi. Thank you.
Sasa ukaenda wapi baba? Afu unajua wewe muda ule uliponivuta labda ndio itakuwa tumempoteza mwanangu au kaenda hivi? Naomba niwaulize ndugu zangu. Leo mchezo umekuangukia, kwa hiyo tunaendelea ama ndo mchezo umeishia hapa? Maana buku ya sita inaila. Hatuwezi kuendelea, maana pesa yote umeshaila. Na kinachoniumiza kichwa, kuna kiumbe kinahitaji kula. Kiumbe? Kiumbe unamaanisha nini? Kwa sababu mimi ninachofahamu, wewe unaishi peke yako na umezungumzia kiumbe, sijaelewa kidogo. Nishaanza kujichanganya. Yaani ninachokizungumzia ni kwamba sisi binadamu tumewekewa kitu katika matumbo yetu. Iko kitu kinaitwa mchango, ambapo tunapokuwa tunakula, huo mchango kazi yake ndio kupokea chakula. Kwa hiyo mchango unanguruma katika tumbo. Ila nisaidie kitu kimoja, niazime shilingi 3,000. Mimi kesho nitakurudishia. Si unajua leo kwako kesho kwangu. Ni kipi kinachofanya mimi mnanifuatilia? Ah, akantaya tai. Si tuko tuna mwetu. Si ndio? Ndio hivyo. Afu muone wewe, si wewe unajidai bisho sana eh? Mimi hapa najiona bisho. Sawa. Kwani wewe unahisi sisi hatukuelewi kwamba unafanya mchakato wa kumuua muone hapa? Kwa hiyo mzee, unasema mimi nataka kukuua. Ah! Hii! Babrai. Mbona wewe ni muongo sana baba? Mimi nimekuambia sana kabla hata kuniua huyu jamaa huyu maana roho nzuri kabisa baba. Mwenye mabani mwuko. Naomba nisikilize kitu kimoja. Sikuwa na nia mbaya na wewe. Ningeamua kuwa na nia mbaya na wewe mpaka kati huu nisingekuwa na wewe. Sio? Kwa hiyo kama umeweza kutoa taarifa na kwamba nimekufumania na ile ya kuwa mimi nimebakia nayo kwa kama siri yangu, sikumwambia mtu yeyote kama nimekufumania. Sasa auone kama inakuwa ni cheche chele ya chele. Uwe mwongo huyo. Uwe mwongo. Uwe ya mabuna ni mwongo sana. Uwe mirafiki yangu kabisa. Uwe unataka. Unataka kunikumbanisha mina rafiki yangu. Pasha roho hiyo we. Uwe mwongo. Uwe rafiki yangu. Uwe ni mwongo we. Uwe we. Abu anachagea maeni ni kuazime tena shilingi 3,000. Hilo jambo kiukweli haliwezekani. Na tatizo lako ni moja. Ukisha kuja hapa kwenye kamari, we unawazaga tu akili ya kula. Uwazagi kwamba kuna kuliwa. Ila sio swala, mimi 3,000 naweza nikakuazima ila kwa jambo moja tu. Uweke bondi kitu chako chochote. Kipunje. Asa mimi nina kitu gani cha maana ambacho naweza nikaweka bondi? Labda niweke simu yangu. Na simu yenyewe ndio natumia mawasiliano kwa ajili ya kutafuta pesa. Chagama, simu yako wewe haitafuti pesa. Wewe unatafuta pesa kupitia hii kamari tunayocheza. Sawa. Mimi nitakupatia shilingi 2,000. Ila si unajua kwamba kamari haina dhamana. Ila nafanya hivi tu kwa sababu wewe ni damu yangu. Sawa. Oya, oya, hey, oya bazooka. Babrai, nisikilize. Ivi, una akili wewe? Zinachaji kweli? Isa, unaenda kulopoka mbele yake. Unategemea nini? Unategemea kitu gani kitatokea? Mtumia akili basi, mimi nikajua hapo utafikiria hapo utadanganya vyovyote ambavyo mimi nishakukataa. Nilishasema tuko na mambo yetu. Unaanza kusoroloka pale maukweli yote na ai. Sikiliza mbio za vijiti. Unanielewa? Uwe ni mwanangu ambaye sijawahi kukushusha vyeo hata siku hii, siku moja mwanangu, au sio bwana? Afu kumbuka shida hizo ulizoniletea sio za kwangu mimi, ni zako wewe, ila nimevaa kama zangu. Kwa sababu nini? Wewe damu yangu. Afu mwisho wa siku unalipua bomu unaniachia mimi. Ah. Oh, shamba. Amna bwana ndugu wangu, basi hapa yenyewe nini wewe Isa? Eh bwana, tujue tu tunafanyaje bwana huo mchongo bwana ndugu wangu. Je, mimi mwenzako hapa nishaka bwa mpaka kwenye kolomeo sielewi kabisa hivi funa. Afsa kitu kibaya. Naona mke wake bado yuko naye. Sasa sijui mimi ananifikiriaje. Kwa naomba unisaidie ndugu wangu, tunafanyaje hapo baba? Sikia nikwambie kitu. Njunja.
Yani sitaki ushikaji na wewe, na hilo dili limekufa kuanzia sasa hivi.